kitu inakataa bwana kuwaka. Hizi pango za siku hizi ni fake. Eh? Kitambo ulikuwa tunafuta. Hizi ni fake bwana. Eh. Wewe, ndio tunatafuta. Leta kitambulisho. Unachui ni chakula bwana. Chakula aje. Ya kuongeza maarifa. Ache. Maarifa. Unachui na lipwa vichana kama wewe. Wewe unaniangalia hivi, si ni kweli? Niko sawa kabisa. Si unaona, hebu nione mdomo wako. Ayayayaya. Niko sawa. Acha tu nikwambie. Shida ya hii, hii ni Unga ni wake moja bwana. No. Hii sasa utanimake niite maskasha hapa. Sai. Waite, unashtua nani? Wacha ni waite sai. Sisi ni waite. Wacha tu nikwambie. Hiki sasa wewe una do. Na mtese nikawaita upata au una. Kuna shilingi 10? Sikia, stani baba siasi kanisaidia. Hii ni pesa. Wacha tu nikwambie ukweli. Unaona hii sida hii kitu. Juice hapa chu, tulikuwa matanga mengine hapa. Hii ya damai ya rafiki yangu. Eh. Hii alikufa kwa sababu ya stress. Stress ya hiyo ni madawa ilimua. No, hiyo ni madawa ilimeke akakufa. Number one, kuna sister yake alidunga kisu. Chuo alikunywa hiyo kitu. Mnakunywa hata midomo mnalipika. Hata kichwa akili yenu iko pamoja na hiyo vitu. Usikuzi bwana, usikuzi. Kweli. Wacha tu nikwambie. Matusi wewe unaoni tuzi? Ninachua. Uwezi ukanifanyia kitu hata usiku. Ndio maana nataka tu nikwambie. Hii ni uchinga. Umesikia? Chao niweke kidogo. Hii ni